Viongozi 15 wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza wamejiuzulu nyadhifa zao na kujiunga na chama cha mapinduzi kwa madai ya kupingana na viongozi wa chama hicho taifa, hasa katika kupiga vita matumizi ya dawa za kulevya. Waliojiuzulu ni pamoja na aliyekuwa katibu wa Chadema wilaya ya Ilemela Damas Kisenyi, katibu wa vijana Lucas Sirilo, katibu wa Bawacha Agnes Majora na mwenyekiti Lucy Kazungu, pamoja na mweka hazina Edwin Sarungi. Zaidi anayo Innocent Alois. Azam TV, kituo bora cha matangazo, baada ya kupata taarifa za kuwepo kwa viongozi wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema kutaka kujivua nyadhifa zao na kujiunga na chama cha mapinduzi CCM wilaya ya Ilemela, Azam TV inafika katika ofisi hizi za CCM wilaya ya Ilemela ili kufahamu basi nini kinajiri katika ofisi hii. Wanaotarajia kuhamia kwenye chama chetu cha mapinduzi kutoka Chadema yuko ndugu Damas Kimei, ambaye ni katibu wa Chadema wilaya. Tumesikitishwa sana na kitendo cha Chadema chini ya mheshimiwa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa chama na ambaye ni kiongozi wa kambi ya rasmi ya upinzani bungeni, kwa kuthibitisha kumpokea mtumiaji wa madawa kulevya aliyekamatwa na madawa kulevya ambaye ni Wema Sepetu. Kwa nini anamkumbatia ambapo makesi zao bado hazijaisha mahakamani? Tungekuwa tumemwona ni kiongozi wa amani, ningekuwa namuona kiongozi wa amani kama kesi zingemalizwa na mahakama, lakini bado mtumiwa tena, bado tena namkaribisha huyo huyo. Je, atamuongoza? Tumeingia CCM kwa mambo mazuri ambayo yanafanywa na mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kuleta maendeleo kwenye nchi yetu. Amepinga, anipiga vita ufisadi. Dhana ufisadi ni vile dhana ambayo tulikuwa tunapigana nayo sana sisi. Lakini tumeona mheshimiwa ameshikilia kidete. Furahi sana kuwapokea viongozi hawa. Na mimi nasema karibuni sana ndugu zangu. Hamjafanya makosa, hamtajutia. Farijikeni kuwa ndani ya chama cha mapinduzi.